Leo wanangu nguvu wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singekuwa nimefika sehemu ambapo nimefika. Alafu unanifanya najisi mtamu. By the way si eti nikicheka na na furaha sana. It's only because pia ni I have nothing to do na lazima nifanye kazi na mimi kazi yangu lazima nifanye kwa udi na ufumba na nitie bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So by the way niko na kwa Roni nyumbani. The same day ambapo niko hapa kusema kweli nimeona ni vizuri muongelesha mwenyewe tuone kama kweli atabadilika. Unajua pia yeye mwenyewe ni mtu ambaye ana kiburi ana kichwa kigumu kusema kweli. Roni bro mimi nimekuwa nimekuongelesha for so long. Si ni kweli? Yeah. Mbona bro una behave hivyo? Wewe mwenyewe unaona sasa vitu ambavyo vimekupata vimekukuta mwenyewe hata una miguu ya ng'ombe. Ndio naomba ile tafadhali tuende uongeleshe dadi na madhe wa wasulisha kitu size mapema before. Mm. Naangalia nimeanza kupandwa na inzi na mimi sio ng'ombe. So bro mbona unapenda kumsumbua Sara sana? Wewe ni mtu ambaye kwa kweli alikupenda sawa, akakutumia pesa sawa, lakini sasa wewe mwenyewe alikuachia kiroho safi lakini still you are just following her every now and then. Do you think you're doing the right thing my brother? I thought I was just doing the right thing but Sara says yeah. Tafadhali tunamwomba tu Sara ni atulia at least kidogo, nitafute hela nikuja nimrudishe. Saizi hadi sina kitu. Maybe sasa uende uongeleshe maybe dad na madhe kama wanaweza changa kidogo kidogo ama nini wafanye tu namna Sara kuja achiliwe cause imezidi hadi sijaiona vitu kama hizi. Hii ni maajabu, sijui hata kama ni maajabu ama ni nini. Ndio nimeshindwa, hata sina solution, sijafikiria above all the everything size. Bro daktari alikulisha nyasi, alipokulisha nyasi akakusamea, alafu unaanza kumpiga. Mbona unampiga? Nakosa di maneno jiai, nashindwa hadi sasa. Tafadhali tuende muongeleshe, ongelesha daktari, ongelesha mom na dad. Hata wachangie kidogo Sara ende ongelee na daktari waniachilie. Jiangalia saizi hadi alamo kama ingekuwa ungefanya nini. Bro naelewa lakini sasa why can't you be a good person? Why can't you be a good person? I'm trying. You're trying my brother. You're the worst person I've ever got in my life, bro. Because I've been trying my level best to make you good, be a good person. Nimekuongelesha kwa uzuri but you never kwa na mtu mzuri kwa hata kidogo. Nimekuwa mtu mzuri. Nimejaribu saizi nilikuwa nimenyamaza hadi like nimejaribu tu nikaenda kwa Sara kidogo juzi then ndio sasa nimekuja nikapatwa na majida zingine. Ndio muongeleshe dad na mama wajaribu watafute hiyo pesa alafu mwambie Sara sina kitu saizi, sina hela. Hela nikipata nitamrekeshea. Bro ona vile inzi wanavyokuwa wengi wanainuka kusema kweli. Nashindwa hadi. Bro mimi kusema kweli na moyo wa huruma sana. Na moyo wa huruma kabisa lakini pia wewe mwenyewe sasa ujipende brother. Tafadhali tumeende muongeleshe la mu. Baba yenu na mama yenu alienda wapi? Maana nimeona hawako hakuna watu hapa. Wako wapi? Ndio tumekuwa tuna kazi yangu hapa kwa nyumba sija ameenda afi hadi. Sawa. Acha nimsubiri mimi I'll be here. Nimsubiri tuone vile itakuwa bro sawa. Okay, nisaidieni tuende muongeleshe Sara na daktari wote wanisamee. Wanisamee yote time natafuta hela. Wanisaidie tu wanitengeneza nikuwe mtu binadamu. Angalia sisi kaa hivi la. Wow. Wewe pia mimi ni binadamu na moyo wa huruma na moyo wa kusamea kweli. Lakini pia brother amefanya vitu vingi sana ambavyo kwa kusema kweli yani sio ukifikiria kwa kweli si binadamu ambaye ana akili timamu anaweza fanya. Sara amejaribu kumsamea, amejaribu kumvumilia lakini kusema kweli Roni he has been the worst person I've ever met in my life. But to be sincere I'll talk to mamake, babake. Yes, then nione vile itakuwa. Pia Sara nitamuongelesha tuone kama I'll come here next time ndio tuweze kupiga story because for now let me just call mamake. Bro, usitanisaidia na mamako. Na simu yangu nyingine nimechukua wapi? Wacha tukati kwanza nipigie mamake na babake tuongeleshe. Kusema kweli nitawaketisha chini niwaongeleshe kwa uzuri. Niwatulize because pia huyu ni mtoto wao. Na furaha yangu si eti kuona wakiteseka na akiwa na changamoto ambazo anazozipitia yeye. Lakini pia ni kuonyesha kuwa ukifanya kitu kibaya unaweza adhibiwa vibaya tena vibaya sana. Pia huyu jamaa amemdharau sana daktari na kusema kweli kitu ambacho kwa kweli sikuwa itegemea kinaweza happen because yeye amepata adhabu mingi ambayo hakuna mtu ashaipata lakini yeye mwenyewe bado ana kiburi sana. Anyways, bye bye till next time. Na nyuma kamera by then mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi John Travi mnyamwezi kabisa. Bye bye till next time.